Hakuna street hiyo. Hakuna street sisi. What is the problem? Madi, we're okay. Sikia. Go straight to the point. Sikia. So that we can know where to go. Wote kama wewe sio mwesitie, nimekukataa. Yaani nimekukataa in capital letters. No, you are not going to escort this man. If you are not an SDA, nimekata. Bas, wane ni mbaya kama ni hivyo na wengine wanajiunga, mimi nasimama kwa mpango wa Mungu. Kama wewe sio mwesitie, move out. Nasindikisha na wale. Ungesema tu hivyo straight. Time is over, mumulete ni mbaya arusi. Ama nifunge gari niende. How now? I go. This is not Babylon. Yeah.